Wakati tulijiunga, sababu ya kujiunga na muungano ilikuwa vita baina ya maskini na tajiri. Tajiri wale wanakaa kwa my estate, hii slums ndio mimi nakaa, ndio ilikuwa na eviction na ilikuwa utetezi mkali kwa wale watu wamelaliwa na serikali. Ndio inaitwa nyumba za mabanda, nikachakuliwa kwangu, ni represent kwangu. Tukaendelea na mapambano. Network tulishikanisha region Nairobi mzima, network ya kila mahali Nairobi tukawa na representative. Mapambano ikaanza. Na vile ilianza tukaona hii vita hatutaiweza, tukauzisha wakubwa. Kama father mwingine wa Korogosho, si mjui saa hii nilisahau, na mabunge wengine kama Muite na wambunge wengine. Tukaanza kuenda kila kijiji ambao imekuwa targeted. Tukaanza kupitia huko tukihimiza, tukicreate awareness na kumobilize ili tuwe wengi. Hii kumobilize tuwe watu wengi ilikuwa kutafuta bargaining powers, tuwe wengi. Juu ilikuwa target vijiji zote Nairobi sibomolewe. Na tukaona the only weapon ile tunaweza tumia ni tuwe watu wengi. Tupambane tuone kama tunaweza waachiliwa tukae kwa hizo vijiji. Tulipambana. Na ile kupambana tulipambana, tukaendelea muda. Wakati tuliendelea muda tulituma ya opportunity, tukatuma watu wenzetu India. Juu tulisomeshwa tukiwa kwa masemina India ndio mahali pa pekee panaweza onekana wale watu wako community wako congested na ambao hawana makao ya kudumu, na kama wako naye njia ni wakuvuguza ile njia walitumia watu wao wafanikiwe India waache kufukuzwa ni njia gani. Tukaelimizwa na manjio. Na tukaona waje tutume watu India, wakatumwa India watu wachache. Kwa hiyo kupambana hapa ilikuwa kutekeleza hii kipengele hadhi na makao muungano, nguvu yetu hadhi na makao. Shida yetu ilikuwa makao ya kudumu. Na ndio maana sasa hii kitu kinaitwa slums. Tulikuwa huko kwa njia ile haifai, sehemu ya kukalia. Na tulikuwa nataka ipindue, baadaye tukaja tunataka kuipindue ieleweke na tutambuliwe na serikali sisi ni binadamu. Tukaona wale watu walienda India walikuja na solution. Na ile solution walikuja naye katikati ya mapambano, plan B tunaweza pata. Tukaona plan B ni saving. Tukaanza saving. Juu ile kupambana tulikuwa naye, tulikuwa natetea ile hata ile nyumba hatukuwa tunajua hapa kuna nyumba ziko na title D, mashamba iko na title D na nyingine haiko kuwa naye. Kwa hiyo kupambana ilituletee mafanikio. Na ile mafanikio tulipata sehemu mingi wakati huo silianza kureduce joto ya kufukuzwa na serikali. Kwa huu pangeni powers tukiwa wengi. Tukawa sasa serikali inatuheshimu na imetutambua. Na vile tutambua na sisi tukaingia kindani kusomeshwa kupitia maseminars whatever. Tukajua pia pako na hizi area ambayo ilikuwa na title D. Mbinu za kupata hii sehemu iko na title D, tukaona ni saving ambao tulitolewa India wenzetu wachache, tukaambiwa tuwe tukiweka kila siku shilingi moja ili tuye qualify tuweze kuingia nyumba. Na tukaona ile sehemu hatukufanikiwa kwa kungrambu tumiliki hapo. Plan B kama tulikuta wenyewe wameshapata title D, pia hiyo plan ya kutoka India tukaona ni mzuri. Kama mwenyewe hii sehemu imekaa zaidi ya miaka kiwango fulani, tunafaa tuongee naye tumrudishie pesa. Na pia hiyo plan ikuja ikasaidia. Na kwa hivyo muungano, kwa hiyo mapambano tulifanikiwa pande ya kunyakua mashamba, pande ya kupewa heshima. Kwa hilo slum tunakaa hata leo, tunakaa kwa ajili ya muungano vijiji zote Nairobi kwa mapambano. Plan B ni zile sehemu ambao tu kufikia ilikuwa title D tumeweza kununua. Kwa saa hii tumesha qualify kuishi hapa Nairobi.